can you come correct the message? Mashini imeharibika tena? Umegonga mashini? Imerudi nize? Inaharibika nisa tunataka kumeke history hapo hivi? Wacha niwafundishe kabla ya kama, sawa? Kila kitu nasema nyinyi nataka mnanirudia, sawa? Phone in a ring, as you do shit. My cause of fallen is useless. Come on, son, Kulisha Blue Text. Imerudi DJ. DJ Kiset. Niko na ingine. Niko na ingine. Mataka kusikia? Napulap nangali ya kalanguin. Kanafanya.